Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuwa na biashara endelevu ya duka ni muendelezo wa video yangu ya mwaka mmoja uliopita inayohusu uanzishaji wa biashara ya duka. Baada ya kufanikiwa kuanzisha biashara ya duka, baadhi ya wajasiriamali wamekuwa na changamoto nyingi za kuendeleza maduka yao. Baadhi ya changamoto zimekuwa kubwa kiasi cha kutishia kuendelea kuwapo kwa biashara zao za maduka. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya maduka ya wajasiriamali yamefilisika baada ya muda mfupi tu tangu kuanzishwa. Video hii inaeleza jinsi ya kuendeleza biashara ya duka baada ya kuanzishwa. Sasa hebu tuangalie sababu za kuanzisha biashara ya duka. Ni muhimu mjasiriamali ufahamu kuwa sababu kubwa ya kuanzisha biashara ya duka ni kuuza bidhaa za duka kwa wateja na kupata faida. Ili biashara ya duka iwe endelevu, ni lazima duka liendeshwe kwa kupata faida. Bila faida, biashara ya duka lazima itafilisika. Hivyo, suala la biashara ya duka endelevu halitakuwepo tena. Sasa hebu tuangalie faida ya duka inapatikana vipi? Ni muhimu kwa mwenye duka kufahamu jinsi ya duka lake linavyoweza kupata faida. Faida ya duka inapatikana unapokuwa na fedha nyingi za mauzo kuliko fedha iliyotumika kwa matumizi ya duka. Ni muhimu ufahamu kuwa faida ni ziada inayotokana kati ya fedha za mauzo ya duka na fedha za matumizi ya duka. Faida inapatikana kwa kuuza bidhaa nyingi za duka na wakati huo huo kudhibiti matumizi ya duka. Sasa, ipi ni siri ya kuuza bidhaa nyingi za duka? Siri ya kufanikiwa kuuza bidhaa nyingi za duka ni kuwa na wateja wengi ambao wananunua bidhaa za duka lako. Kupata mauzo ya bidhaa nyingi, inabidi ufanye mambo yafuatayo kwa usahihi. Namba moja, kuchagua wateja sahihi wa kuwahudumia. Namba mbili, kufahamu mahali walipo wateja wako. Namba tatu, kufahamu utakavyowasiliana na wateja wako. Namba nne, kufahamu kutoka kwa wateja aina ya bidhaa au huduma wanazopenda. Na namba tano, kuwapa wateja bidhaa za duka ambazo wao wanapenda. Ipi ni siri ya kudhibiti matumizi ya duka? Udhibiti wa matumizi ya duka hufanyika kwa njia mbili ambazo ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni kutenganisha matumizi ya biashara ya duka na matumizi binafsi. Na njia ya pili ni kutengeneza bajeti ya biashara ya duka. Kutenganisha matumizi binafsi maana yake ni kuwa usitumie fedha inayotokana na mauzo kufanya matumizi yako binafsi. Matumizi yako binafsi yanatakiwa yatokane na faida ya biashara ya duka na sio fedha ya mauzo. Suala la kutumia faida ya biashara badala ya fedha za mauzo tutalieleza kwa undani kwenye mada itakazofuata. Kutengeneza bajeti ya duka na kuitekeleza husaidia sana kudhibiti matumizi ya biashara ya duka. Vile vile suala la utengenezaji wa bajeti tutalieleza kwa undani kwenye mada zinazofuata. Sasa, vipi utafahamu kama duka lako limepata faida? Njia pekee ya kufahamu kama duka lako limepata faida ni kutunza hesabu za biashara ya duka. Kwa bahati mbaya sana, wenye maduka wengi hawana utaratibu wa kutunza hesabu sahihi za biashara zao.
Rais Mwinyi aliwahi kusema, mali bila daftari hupotea bila kuwa na habari. Huu msemo ni wa muhimu sana kwa wamiliki wa maduka ambao wanataka kuwa na biashara endelevu. Mada yetu inaishia hapa na itaendelea kwenye programu yetu inayofuata ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazotolewa kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Asante kwa kusikiliza na karibu tena.